Siku ya jana kulikuwa na mjadala mzito hapa nchini kuhusiana na umeme. Sasa kama utakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndo mtu ambaye aliibua mjadala huo kwa kusema kwamba umeme utanunuliwa Ethiopia kwa ajili ya ukanda wa kaskazini kwa sababu ya umeme kukatika. Sasa siku ya jana watu wakawa wanajiuliza sana maswali mengi, kwa nini umeme uende kununuliwa Ethiopia na sio nchi za jirani. Wengine wakawa naenda mbali zaidi kwamba kwa nini tuendelee kununua umeme, tusifike mahali tukaendelea kutegemea vyanzo vyetu vya humu ndani. Baadhi ya wadau walizungumza siku ya jana, akiwemo Mama Anna Tibaijuka pamoja na Zitto Kabwe. Zitto Kabwe ni miongoni mwa watu ambao walitoa sana nondo siku ya jana kupitia Twitter yake. Ngoja nikusomee kidogo kitu ambacho Zitto alikizungumza kuhusiana na suala la serikali kununua umeme. Zitto aliandika, nimeona mjadala mkali kuhusu Tanzania kununua umeme kutoka Ethiopia. Bahati mbaya mjadala umejikita kwenye umbali, yaani distance. Ni muhimu kuelewa biashara katika sekta ndogo ya umeme. Kwenye biashara ya umeme, close border power trade, ukinunua umeme kutoka nchi A, umeme huo husafirishi mpaka nchi B. Umeme unawekwa pamoja, yani power pool, kisha nchi zina trade kati ya surplus countries na deficit countries. Mfano, Tanzania ikinunua megawatt 100 kutoka Ethiopia, Ethiopia inaweka umeme huo kwenye grid ya Kenya na Kenya inaipa Tanzania megawatt 100 zote katika kituo cha nguvu ya umeme kilichopo mpakani. Kwa maana hiyo, Tanzania inapokea 100 megawatt na Manga, mkoa wa Arusha. Tanzania haichukui megawatt 100 nchini Ethiopia kwenye chanzo na kusafirisha mzigo kama gunia la viazi kwenye lori. La hasha, Tanzania inachukua mzigo wake mpakani. Ni kama unapotuma pesa kwa M-Pesa. Pesa zile hazitembei kutoka kwa wakala mmoja kwenda mwingine, unachukua kutoka float ya wakala anayekupa. Umeme ni hivyo hivyo. Basi naomba nisome kidogo niishie hapo. Kimsingi jana Zitto aliongea umeme hausafirishwi tu kama viazi kwenye lori, kuna process ambazo zinafuatwa. Sasa Ntobi ameshare picha hii hapa ya Zitto Kabwe, alafu akaandika, kwa maana hiyo tunakubaliana mabro kuwa Bwana Zitto Zuberi Kabwe tumpe uwaziri wa nishati au, afu akameweka pale swali. Sasa comment zimezuka katika hii posti ambayo Ntobi amependekeza, akiuliza wadau kwamba waziri wa nishati apewe Zitto Kabwe kutokana na ufafanuzi wa jana ambao waliutolea kuhusiana na mjadala mzito wa umeme ambao ulitokea hapa nchini, mjadala ambao ulipelekea pia msemaji mkuu wa serikali kuzungumza, lakini pia na waziri wa nishati pia kuzungumza kwamba rais alikuwa ana maana gani. Sasa Zitto Kabwe mwenyewe amekuja kujibu pale, mwehu wewe, ndio maana mlipigwa wenyekiti mpaka leo hujatoka ndani. Kaika moja anacheka. Ntobi akajibu pale, kwa maana hiyo umedharau mamlaka ya uteuzi. Mtu mwingine ameandika, ameshindwa kuongelea ring circuit ambayo ni mradi unaopita mpaka Kigoma. Hapo hatoweza kuwa waziri wa nishati, labda nishati ya mwilini. Mtu mwingine ameandika, mimi hizo hesabu hazipandi, yaani unapangisha nyumba yako unaenda kupanga, si ndio? Mtu mwingine ameandika, tatizo lake akishapewa ataingia kwenye mfumo, hatafanya kitu. Alishawahi kupewa nafasi, alifanya vizuri, ila kuna mapungufu alikuwa nayo mengi. Mtu mwingine ameandika, Zitto kalamba kibunda cha kuitetea serikali. Na utakumbuka baada ya ujumbe ule ambao waliutoa Zitto Kabwe, comment zilikuwa ni nyingi sana, wengine wakimuita chawa, wengine wakimpongeza kutokana na ufafanuzi mzuri ambao aliufanya. Mtu mwingine ameandika, na Sugu Taita apewe uwaziri wa uchukuzi. Mtu mwingine ameandika, mbona mwanachama wenu naye kaunga mkono ishu ya umeme, hujamuona? Mtu mwingine ameandika, kumbe uwaziri tunapeana tu kaka Ntobi. Mtu mwingine ameandika, how does kuchambua vizuri kwa niaba ya CCM helps ACT. Mtu mwingine ameandika, atafaa sana kuwa waziri wa wizara hiyo. Mtu mwingine ameandika, kwa jinsi alivyotueleza ABC na hiyo wizara anafaa kabisa.
Mtu mwingine ameandika alisema atagombea urais, sijui kaishia wapi. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hii hapa hoja ambayo Ntobi anasema kwamba Zitto Kabwe apewe clown ya kuwa waziri wa nishati kutokana na uchambuzi ambao aliufanya siku ya jana wakati kukiwa na mjadala mzito wa umeme. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.